Shalom Tomugu, jangu jina ni Christian Deogratius, na hapa niko maeneo ya mlango mmoja. Ikiwa ni usiku wa Roho Mtakatifu, basi tunajumuika pamoja kama Watanzania kuweza kuitukuza jina la Bwana. Maeneo ni haya haya mlango mmoja, kama unavyoona nyuma yangu hapa, jengo moja zuri sana. Tunaingia ndani tumabudu Bwana. Bwana, twende ndani tuone kinachojiri. Dada, Bwana asifiwe. Amina. Wewe unaitwa nani? Naitwa Stella. Stella, naombaje Mtanzania katika usiku wa Roho Mtakatifu leo? Naombea taraji nini hapa? Unasema? Unamwambiaje Mtanzania anayotazama sasa hivi kupitia usiku wa leo, usiku wa Roho Mtakatifu, namwambia taraji nini leo? Atarajie kupokea Roho Mtakatifu. Kabisa. Asante sana. Bana, mjoto tuzungumze hapa, naweza kupata kitu hapa. Wamekaa hapa wadada wazuri. Hapa wanamtumikia Mungu hawa brother. Karibu sana. Watu wa Mungu, shalom. Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Sauti kama nasa hivi vile. Au mko urevo? Bwana asifiwe, mtisho Mungu. Eh? Sema chochote kile bana. Eti atakuge kidogo. Mwambie hata hai. Bro, umekaza. Brother, wewe kamera upendi au? Upendi. Hapo umeongea kwenye spendi. Spendi kweli hiyo. Bwana asifiwe. Amina. Wewe unaitwa nani vile? Mimi naitwa Loda. Mimi naitwa Loda. Loda. Unawaambiaje Watanzania usiku wa leo? Mimi nawaambia Watanzania usiku wa leo karibia kwenye mkesha tuje tuungane nao kwa umoja. Wewe unatokea maeneo gani? Epistita. Kidogo zenyewe Tanga. Wewe unaitwa Ngiri? Wewe unaitwa nani? Naitwa Tumaini. Tumaini Kiza. Wow. Mwambie Mtanzania hapa. Na wakaribisha kwenye mkesha, wakaribia maana mkesha wa leo naona utakuwa wenye upako. Bana, mkesha unaonekana ni wenye upako zaidi vile. Eh? Dada anatuambia hapa. Hebu ngoja tuongee na dada mwingine hapa. Shalom. Shalom. Wema? Wema. Wewe unaitwa nani? Naitwa Neema. Neema, Neema unakaa mtaa gani? Natokea Kitangiri. Kitangiri, FPCT. Kitangiri ni huku huku. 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 Umepanda magari mangapi? Pikipiki ngapi? Hamna pikipiki hata? Baskeli? Bajaji? Wabeji Mtanzania kwa siku ya leo hapa. Wakaribisha kwenye mkesha, wakaribie, tufurahi pamoja. Sawa sawa. Na wewe, mambo vipi? Wewe unamzungumzaje kwa sasa kwangu? Sasa, kwa kweli simfahamu. Simfahamu, ndio namuona leo? Ndio nitamuona kwa mara ya kwanza. Asi. Kwenye kumono unatarajia nini? Natarajia kukutana na Mungu, maana yule ni mtumishi wake. Okay, asante sana. Hawa ni baadhi ya watu walioweza kufika maeneo haya. Nikijaribu kuongea nao ili kuweza kujua wenyewe wanatarajia nini na usiku leo wanategemea nini. Lakini yote yote tuweza kuona ndani. Hebu ngoja tuingie ndani ya jengo tuone nini kinajiri. Bwana, njoo ni uone.